kama una mixi wimbo wako lakini haupati matokeo yale ambayo unayatarajia, voko yako inakuwa na matokeo ya kawaida sana, basi shida sio wewe wala shida sio mic unayoitumia. Shida ni hiyo vocal chain yako ambayo wewe unaitumia. Na leo nataka nikuelekeze na nikuonyeshe vocal chain ambayo ni nyepesi na rahisi sana, ambayo imefanikisha mimi kupata vocal kama hii. Sikia vocal yangu inavyo sound baada ya kuimix. Ila DIX sikuchuki, na nikipiga na beat yangu ina sound hivi. Ila DIX sikuchuki, yeah. Na nikizima effects zote ina sound hivi. Ila DIX sikuchuki, Vibaya mno. Sasa nataka nikuonyeshe process zote ambazo mimi nimetumia kupata vocal kama hii. Stay with me mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama una changamoto ya kumix nyimbo, ni cheki mimi nitakusaidia kufanya mixing na kila kitu. So hii ndio vocal chain yangu mimi, na hivi ndivyo the way nilivyoipanga, na kwa utaratibu kabisa leo nitakuelekeza kila plugin moja moja na the way inavyofanya kazi katika chain hii. Tusipoteze muda, tuende katika video. Nitazima effects zangu zote hizi katika chain hii na vocal yangu ina sound hivi. Ila DIX sikuchuki, maana ulini bless kipindi sina kitu. Yeah, hivyo ndivyo the way ninavyo sound vocal zangu. Na sasa basi ni kwamba niki apply plugin moja moja utasikia matokeo ambayo ni sahihi. Hizi vocals zina autotune peke yake. Hii ndio autotune ambayo nimeseti, na hii nyimbo unayoisikia hapa msanii ni mimi mwenyewe jamani. Nimeimba mwenyewe humu katika hii vocal, and then nyimbo inapatikana katika digital platform zote, pia unaweza kaenda ukaisikiliza huko. Ni nyimbo fulani kali sana kwa sisi tuliowahi kupigwa matukio. So kitu cha kwanza ambacho nilianza nacho ni NS1. Always napenda kuanza na hii plugin kwa sababu ni plugin ambayo inanipa direction kwamba mix yangu inakwenda wapi. Sawa? Mix yangu inakwenda wapi. Na kama ulirekodi katika sound card ambayo ina gain kubwa afu ni clean gain, kama mimi nilirekodia nyimbo katika sound card ya Focusrite 2i2, ilinibidi nipunguze hapa kwa kiwango cha dB. Kama unavyoona nilipunguza sauti hapa ya kutosha. Sawa? Yeah. And then baada ya kuwa nimeweka hii plugin kwa ajili ya kukata background noise, nilikuja nika add de-easer. De-easer watu wote tunajua kazi yake ni kuondoa s au zile s hizo katika vocal. Kwa hiyo nikatumia hii na nikakata kwa kiwango cha 36. Usikate sana huko chini too much. Hapa usizidishe hizi namba za frequency kwa sababu vocal yako itaondoa katika ule uhalisia ambao ni sahihi na nyimbo itakuwa mbaya. Kwa hiyo kama una mix vocal zako na unapata zile SS sound, msanii alikuwa na zile S sana, tumia hii plugin ya de-easer. Hizo ndio kazi zake. Ni bingwa wa hizi kazi. Plugin ya tatu ambayo niliitumia ni hii hapa. Inaitwa nini? Inaitwa Pultec EQ P1A Stereo. Yeah. Hii plugin bwana ni EQ ya waves. Na kwa nini nimeitumia? Nimeitumia kwa ajili ya kufanya tone shaper ya vocal yangu. Kwa hiyo ni EQ ambayo nimeitumia kushape tone ya vocal yangu. Sijatumia kukata frequency zisizohitajika. Naomba nieleweke hapo. Nimeitumia hii kukata vocal zile ambazo ni nini? Ni kushape tone ya vocal yangu. As you see here, kama unavyoona kuna sehemu hizi nilikata nikapunguza, kama unavyoona hapa kidogo tu kwenye boost. Umeona? Hii nyingine nimeweka kabisa 0 na huko kwenye upande wa high, huko ni upande wa low frequency. Huko kwenye upande wa high nika boost kiasi chake kama unavyoona 6.3. Sawa? Hii hapa hii nikaiacha as a normal vile vile. Na ukija hapa ningaja nikaali kwa 20 kHz. Very simple, very easy. Bandwidth hapa niliongeza kwa asilimia hizi hapa ambazo ni 6.1. High frequency pia nikaboost kwa 10%. Sijui umenielewa. Lengo na maana ni kwamba nataka nifanye tone shaper ya vocal yangu. Ngoja nikizima usikie vocal yangu inavyo sound bila hii. Ila DIX Nikiwasha. Ila DIX. Yes. After hapo sikuwa na purukushani nyingi, nikafungua hii multiband processor. Hii ni multiband processor ya C6 na ningaja nikachagua preset. Nikuja hapa nikaingia hapa na nikachagua hii vocal preset hii. Ikanipa matokeo mazuri sana kwa ajili ya kufanya dynamics zangu zikae vizuri baina ya low, mid na high frequency kama unavyoona hapa. Na nikizima ina sound hivyo kwa yangu. Ila DIX. Nikiwasha. Ila DIX. Yes. Hichi ndicho nilichokuwa nakitaka. Na baada ya hapo sasa ndio nika add compressor yangu ya kwanza.
Na compressor yangu ya kwanza always huwa napenda kutumia ile process ambayo itafanya hii chain ifiti katika kila aina ya vocal, haijalishi ni vocal ya kurap faster au ni vocal ya kuimba slow. Lakini nikatumia hii ratio ya 3.1 6.2 I think 6 kamili nikatumia hapa, na auto release na fast nikaweka ni attack, nikaweka fast. Umeona, hii ni compressor ya kwanza ambayo nilitumia. Na ukija hapa kwenye gain niliweka 4.1. Nao vocal yangu na sound hivi. Ila DIX sikuchuki. Yeah, hiyo ni kama compressor ya kwanza ambayo inafanya vocal yangu iweke msawazo kwa ile dynamic ambayo iko juu na dynamic ambayo iko chini. Kilichofuata ni kadi compressor nyingine. Usiogope kutumia compressor zaidi ya 2. Compressor ni kama injini katika ndege. Kwa hiyo zile zinavyofanya kazi nyingi ndivyo zinavyosapotiana kufanya vocal yako sikike smooth. Kama ndege, injini moja haiwezi kapaisha ndege vizuri, na kama inaweza haitakuwa na ustadi sawa na ndege yenye injini 2. Hivyo ndivyo maana compressor zinazofanya kazi. Then nikaja nikaongeza hii glue compression na kuipa power vocal yangu. Nao nikiadjust hapa, sikutaka ivuke hapa katika 3, ilishitakiwa ishi hapa kwenye 3 au kwenye 2 hapa maeneo haya hapa. Then nikiplay nao ina sound hivi. Ila DIX sikuchuki. Yes, vocal yangu tayari imekuwa na kile kitu ambacho mimi ninakitaka. And after that ningaja nikaadi REQ 6. Yeah, REQ6 stereo. Hii ni EQ ambao kwenye wave namba 5, namba 8, wave namba 8 zile inaonekana hivi. Yes, ndio hii EQ. Yes, kwa mimi ni change light. Yeah, napenda ionekane hivi. Kwa hiyo nikai kwa ajili ya kupunguza high na ni low frequency hapa. Unaona hapa nimezipunguza, na hapa kwenye high, kwenye mid high hapa kidogo nikakata. Huku juu sikufanya kitu kwa sababu najua kuna plugin ambayo nitakuja kucheza na hizi vocal zote toni zikae vizuri, ambayo hiyo ni nini? Ni Pro EQ3 au Pro EQ4, kwa sababu ni plugin nzuri sana kwenye EQ ya vocal. Kwa hizi nimetumia tu kukata hapa low frequency ili nikienda kule nizishughulike na low frequency, nikate tu zile frequency ambazo zimezidi, sio kuanza kudai na mambo ya low. Na after that na nika add plugin nyingine ambayo ni Magma. Leo nataka nikuelezee kwa upole kabisa. Leo siongea haraka haraka, nataka niongee taratibu ili na wewe uelewe. Nikifungua plugin yangu ya Magma kama hivi unavyoiona, kazi ya hii plugin ni saturation, lakini ni saturation ambayo inafanya msanii asikike ameimba na energy. Kama msanii ameimba polepole, ila hii itamfanya msanii asikike ameimba kwa energy ya kutosha. And then nikizima vocal yangu na sound hivi. Ila DIX. Nikiwasha. Ila DIX. Good. Kitu ambacho nikifanya hapa kwenye beast nisogeza mpaka hapa kwenye moja peke yake. Sitaka kuongeza huko, maana nikiongeza huko sikia inavyokuwa ina distort. Ila DIX. Yeah, ina distort vocal. Kwa hiyo hapa moja inatosha. Na kwenye build hapa nikaongeza mpaka hapa juu tu, na katikati ya 2 na 3 hapa nipoongeza. Na kitu kingine hapa kwenye hii base hapa kufanya vocal yangu iwe very smooth, niliongeza kidogo, sikuishia hapa nusu, nikaongeza mpaka hapa juu, na hapa nikapunguza ile sensitivity, nikapunguza kiasi. Nao vocal yangu na sound hivi. Ila DIX sikuchuki. Perfecto. Imekaa vizuri, na ukisikiliza ni kama haina saturation, lakini saturation ipo. Kwa sababu unapo apply saturation katika vocal yako, ukisikia saturation imeanza kusikia kabisa kwenye masikio, unasikia saturation hii hapa, jua kabisa hiyo nyimbo yako umeshaiharibu hiyo vocal. Saturation haitakiwi kusikika zaidi, kwa inasikia kabisa imekuja nje. Nadhani hapo umenielewa. Na mwisho hapa nikaja nikatumia plugin ya Pro EQ3. Nikatumia plugin hii kwa ajili ya kucheza na zile vocal ambazo nilikwambia zile frequency ambazo zimezidi, kwa sababu plugin ile iliyopita nilikata huku kama unakumbuka, na ile plugin nyingine EQ ya kwanza nilitumia kufanya tone shaper ya vocal yangu. Kwa hiyo hii inatumia tu kukata zile frequency ambazo zimezidi tu, ndio kama unavyoona kuna zingine nikacheza nazo hapa nikapunguza, na baadhi nikaboost, simple kama hivyo, na nao ina sound hivi vocal yangu. Ila DIX sikuchuki. Yes, full energy. And then nikiwasha hii sendi ina sound hivi. Ila DIX. Yeah. Na katika hii sendi nilitumia kitu ambacho kinaitwa all in one. Katika hii sendi yangu niliweka Valhalla, lakini nikaizima, nikasema I don't wanna use this thing. Kwa hiyo nikatumia
reverb kutoka katika H reverb. Hii reverb nadhani wengi hawajapenda kuitumia. Tumezoea kutumia Valhalla ala reverb, lakini nimetumia H reverb ambao pacha yake ni ule H delay. Baada ya kutumia nikaseti kama hivi unavyoona 2.7 for seconds. Kama unavyoona hili reverb yangu iwe very closer. Kama unavyoona pre delay hapo nikaseti kidogo ili vocal yangu iwe imekuja mbele. Yani very easy, very simple. Sikutaka kutumia mambo mengi, nikaseti reverb yangu simple kama hivyo. Na baada ya hapo nikaja nikafungua compressor. Hii ni compressor ya kwenye Studio One humu. Nikahakikisha kwamba reverb yangu imekula compressor nzuri ili isianze kudistort, isiwe inapwaya. Na kama unavyoona nikaseti attack kawaida, release na kila kitu nikakiseti on time threshold mpaka ratio nikaseti ya 2:9.1 kama unavyoona. Na baada ya hapo sasa nika add delay yangu katika bazi moja ile. Nika add na delay yangu kama hivi. Cha kwanza nikuja nika apply tempo ya beat yangu, nikaseti 1/2 na vitu vikakaa vizuri. Nilizima analog kwa sababu ukiweka delay ukaacha hii analog on kuna sound fulani ambayo unasikia inakuwa sio nzuri. Alafu dry and wet hii pia nikaipunguza kwa kiasi chake. Very easy, very simple. Na after that nika apply Metaflanger stereo. Na ukija hapa kwenye mix niliadi 2%, hapa kwenye feedback 0%, kwamba ile delay yangu inavyopiga na reverb iwe ina asili kama ina shake huku nyuma inamalizikia katika ule mkia wake. Ndio kitu ambacho nilitaka kukiapply hapa. And after that ngaja nika apply software ya Soother 2. Lengo la kuapply hii software ni kwamba nilikuwa nahitaji ni boost hapa frequency katika reverb yangu. Very easy, very simple. Na ndio maana baada ya kuwa nimefanya process zote hizo, nikizima vocal yangu ilikuwa ina sound hivi kuwa bila kuwa na mix yoyote. Nikiwasha ina sound hivi. Ila DIX sikuchuki. Kwa hiyo hii process ukiitumia wewe kama producer itakusaidia sana uweze kupata vocal ambazo zimekuwa vizuri na ziko clean. Lakini usisahau ukihitaji plugin nzuri, ukihitaji vocal preset, ukihitaji drum kits, ukihitaji mixing session, hakikisha unanicheki mimi nitakuelekeza. Na hata ukihitaji darasa la mambo kama haya ya mixing, nicheki nitakuelekeza 1-on-1. Na ndio sababu ya mimi kuweka namba yangu hapa katika hii video ili na wewe uweze kuchukua na tuwasiliane. After to say that nisiongee mengi. I go by the name Makandi Boy, Makandi on the drum. Bye bye.